Siumigire vuvua munge kuma Kyeni North kule runyenje gutava ni musemani wa kwalire ryandato igimaye na kuvaraganwe ni gikundi kimukyanake irwe tumeria ya mai ma Kyeni Water and Sewerage Company ni megusenera matikule va mai rengingi nyagiyo tongorua kampuni eno yumirie kumere ivyore makoreto magitumira mai mama Matongole tu ni MC wao mudhule Mugo Kanjogu, kariye ni mauga makoreto makirivu wa maive yura mekira kiulia, notongoli wa kambo nino nulegete kwa araniria nao. Mbaka ile siku watasikizwa. Na tunajua maji imeenda kwa serikali ya ugatuzi. Mbaka ile siku watasikizwa, kuanzia leo, hakuna kulipa hayo maji tena kwa hiyo kampuni. Jambo la pili. Hizi meters ambazo zimeretwa na ambapo tunasikia kwamba kuna mmoja wa directors ambaye amesupply hii meters. Na ile sheria ambayo iko ya Public Procurement Disposal Act. Tunaomba EACC kwa haraka iwezekanavyo. Waje hapa. Wachunguze operations ya kampuni ya Kewasco. Alafu waangalie mambo ya procurement process ya hizo meters. Sababu sahi, laisi ameachilia wale watu ambao walikuwa wameshikwa na hatia kidogo kidogo. Lakini hapa tunaona hatia nyingine kubwa kwa hivyo zile jela zisikae bure. Na tungetaka haraka haraka wale ambao wanahusika na hii mambo waingie pale ndani ndio mwananchi apate haki yake. Makivesa na ngerekano Bishop Renson Bogono waugake nuri gakureterwa mbiru ya siringi 32 undu augite atongoria mai mau ni maregete kumwerithio warori akoretwa gitumira manji. Nilienda kwa ofisi ya maji tarehe 26 mwezi wa 9 na nikalipa pesa ya maji shilingi 2000. Alafu baadaye after 3-4 days nilistuka sana kuletewa water bill ya manji dated 30th September. After paying the water on 26th September, inaniambia ati ninandaiwa shiringi 32,290. Sasa shinda yangu ni hili. Kwa hile risiti nilipa maji nae, nilionyesho ambalance upande wa nyuma, ati hile mepaki ni shiringi 22,290, na water bill inasema inatakikana 32,290. So wali langu ni hili, ukweli, ukwapi. Nila ukite goko, nionduwa rangu iguane na ruwa nkoro, nionduwa koreva mai goro muno. Nani ne mwongia mukoro nanti muthuri ne mutumia wa ndihwa narivithwa mai ngiri thathatu na magana manana na narorie mbia icio ndiraciona wana ndikure ninge iruta na ndinyuete mai ta mauni mita ithiesaga iyo wana embingure nuerathie wana embinge nuerathie mutari wa maya ukagutara agiosa mita icio cionde akena bira inge ofisire ngenehetwa Gina vie nini na vingerwe mai ninde nyunyaga mai ugikari vwe ngiritha thatu mai mama ni atewekaga na mai ma kwandiri meto wanaiga sukuma wanaiga tungo ni musimu theri yetu tikwenda gwikirirwa manje mitariringi na mitaisho mbere cieverwe kabisa ni gutukurwe tukireva manje na fruitless fruitless iria igatua ina forum tuikarite vamwe tukiroria mawagiriru sisi watu ya Kyeni hatukatai kulipa maji lakini tunataka fairness na fairness tumeitafuta na imekosa mudhiari MC Kanjogu wa uri commission ya kudhuri maungumania ESCC ikuingerera na kuvunga mavulio tongorua kampuni eno nundu kwena maundu mateno therithini wayo lile jambo ambalo liko na tatizo sana kwa sasa ni mambo ya kuwekewa mita za maji ambazo kwa sasa azijulikani mali zilitoka azijulikani zinalipisha maji namna gani kiasi kwamba maji yamekuwa bei kali kwamba mwananchi hapa hawezi aka afford kulipia yale maji sababu unakuta mwananchi kawaida akona bili ya shilingi 4,000 na pia tunashuku vile hii ofisi ya Kewasco inafanya kazi Nirimo vo shopping center Runyenjes ngirivotera Meru TV ni mbita kwa DN Makenge.